Moja kwa moja tunaanza taarifa zetu na taarifa ya mkurugenzi wa mashtaka Keriako Tobiko, ambaye mapema hii leo ametaka kufunguliwa upya kwa kesi ya kifo cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi marehemu Mercy Keino. Kifo cha Mercy Keino, mtazamaji, kilizingirwa na madai tofauti, huku watu tofauti wengine hata wakiwa maarufu wakidaiwa kuhusishwa. Mwanahabari Hussein Mohamed ametuandalia taarifa ifuatayo. Kwa takriban miaka miwili ilikuwa imesalia kitendawili cha kifo cha mwanafunzi wa chuo kikuu Mercy Keino kilichoibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Ili kujaribu kutegua kitendawili hicho, kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko ametaka kufunguliwa upya kwa kesi hiyo ambayo ilikuwa imefungwa hapo awali, akisema kuwa baadhi ya ushahidi ulikuwa hujaangaziwa kwa kina na kulikuwa na uharibifu wa ithibati. Mwili wa Mercy Keino ulipatikana katika barabara ya Waiyaki mjini Nairobi baada ya kuwa katika hafla ya usiku iliyodaiwa kuongozwa na gavana wa Kiambu William Kabogo katika moja majengo ya kifahari hapa Nairobi. Gavana Kabogo aidha alikana madai hayo na kusema kuwa yeye hakufanya lolote, kama alivyosema na baadhi ya waliofika katika mahakama, na kusema kuwa masuala hayo yalikuwa na mvuto wa kisiasa. Kwa sasa macho yote yanaangazia mahakama tarehe 11 mwezi huu, kuna namna mkondo wa kesi hiyo utakavyoelekea. Hussein Mohamed, KTN leo. Na mtazamaji, tuelekee hadi katika sehemu ya kaunti ya Makueni kule sehemu ya Kibwezi, ambako wakazi wa kijiji cha Tange katika kaunti ya Makueni sasa wamejawa na wasiwasi baada ya mto wanaotegemea sana kwa maji yao ya kunywa na hata kutumia majumbani kuharibiwa na mafuta aina ya petroli. Shule mbili vile vile, mtazamaji, zinasemekana kuathirika pakubwa, na kufikia jioni hii wakazi wanadai tatizo hilo bado lipo. Lakini katika mahojiano ya kipekee na mwanahabari wetu Francis Mtalaki, kaimu mkurugenzi wa kampuni ya Kenya Pipeline, anasema tatizo hilo litatatuliwa katika siku moja ijayo. Unapowasili hapa Thange, kaunti ya Makueni, ukitaka kukata kiu yako kwenye mto huu ambao wakazi wamekuwa wakiutegemea tangu jadi, taswira utakayokumbana nayo ni kama hii. Maji yaliyogeuka rangi ya njano, ishara tosha kuwa tatizo wanalodai wakaazi si la leo wala jana. Watoto wetu wameanza kuumwa na tumbo ovyo ovyo, kukuliwa na vichwa. Tukaulizana kwa nini inaendelea hapa. Uzuri tukakuwa na kijana mmoja wetu akakuja amefunga, alikuwa ametoka chuo na akakuja akatuonyesha madhara ya hii mto. Kwa mwezi wa sita sasa wanadai kuwa bomba la mafuta kutoka Mombasa kuja hapa jijini Nairobi lilianza kuvuja, na matokeo yake yamekuwa ni mmea kama vile mahindi na tomato kukosa uhai, chakula ambacho sasa wanadai wangekuwa na kitia mdomoni. Lakini licha ya picha hizi za kipekee, bado kampuni ya Kenya Pipeline inashikilia msimamo kuwa ilikuwa kama ajali tu, na kuwa kwa kipindi cha siku moja waliweza kuzuia mafuta haya kuvuja. Hivi si kweli kwamba mafuta imekuwa ikivuja kwa miezi sita? Mafuta kwa kweli tulipata habari tarehe 12 Mei mwaka huu, na asubuhi yake kuamkia walikuwa washafanya hiyo repair ya pipeline. Kulingana na Floroko, tatizo hili huenda limechangiwa na bomba la kusafirisha mafuta kutumika kwa mwaka wa 40 sasa, lakini kuanzia mwezi 12 wamekuwa kitoa usaidizi wa maji kwa kazi, na kilichoko sasa ni kwa utafiti unaendelea kubaini ni wapi mazingira yalichafuliwa na kwa kiasi gani, ili kuweza kuchukua hatua zifazo. Tunaendelea kuchunguza kwa mimea hadhara ni gani, na kama kampuni tunahakikishia wakaaji wa pale kwamba adhara yoyote ambayo itaidhirika kwamba ni kweli imefanyika, tutafanya juhudi na kufanya compensation pamoja na insurance company wetu. Kilicho dhahiri hapa ni jinsi athari iliyopo, na hasa kwa mahala kama hapa walipozoea kuchota maji wakati wa kiangazi. Pameathirika pakubwa, imekuwa ni hali ya mnyonge kunyimwa haki yake, kwani zaidi ya wanafunzi 800 wanasemekana kuathirika na kunywa maji haya. Watu wa pipeline walitushangaza kwa maana walituonyesha ya kwamba ati hiyo mafuta haina madhara kwetu,
lakini tukiangalia tunaona hiyo mafuta iko na madhara kubwa. So we are talking about compensation to the institutions, compensation to individuals and to the community. The company should do that. That is their responsibility. Wanatuambia kukinyesha at least inaweza kuja juu na iende na maji. Sasa tutangoja hiyo ama tuta claim? Hiyo ndio swali tunauliza. Ikiwa madai yanayotolewa na kampuni ya Kenya Pipeline ni ya ukweli, mbona tatizo hili likadumu kwa miezi sita sasa? Francis Mtelaki, KTN Leo. Katibu mkuu wa chama cha NARC Kenya, Martha Karua, ameitaka serikali kufanya ukaguzi katika wizara ya ugatuzi kuhusiana na miradi ya huduma kwa vijana NYS, hazina ya vijana, hazina ya wanawake na ile hazina ya uwezo. Karua amemtaka waziri wa ugatuzi Bi Anne Waiguru pia kujiondoa ofisini ili uchunguzi ufanyike. Ni kuambua na taarifa hiyo kwa kina. Msururu wa masaibu ya waziri ugatuzi Anne Waiguru kuhusiana na madai ya ufisadi katika wizara yake unazidi kuchacha, huku changamoto zinazomkumba zikionekana kutokoma. Hivi karibuni kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ametoa wito Waiguru ajiondoe ofisini ili kufanikisha uchunguzi. Karua amesema kwenye wizo shilingi milioni 791 za huduma kwa vijana NYS hakuna mshukiwa aliyetiwa mbaroni. No prosecutions, and unlike earlier cases, the responsible cabinet secretary has not taken political responsibility. Kisanga cha hivi karibuni ni kile cha kupotea kwa zaidi ya shilingi milioni 180 kwenye hazina ya vijana, ambayo ni taasisi katika wizara ya Waiguru. Pesa hizo zinadaiwa kupotea kati ya mwezi Februari na mwezi Aprili, ambapo zinadaiwa kutolewa kama ada kwa kampuni moja ya kibinafsi inayojulikana kama Quarandam. We believe this pattern is now a fair representation of the state of affairs within the government, where it's now becoming apparent that people are on a looting. Tayari mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter anachonga shoka la Waiguru ambalo anasubiri muda kuwadia ili kuliangusha katika bunge kwa mpango wa kumwondoa waziri wa Waiguru. Lakini wakati huo huo, baraza la wazee la Mlima Kenya limetetea waziri wa Waiguru likidai kuwa hakuna aliye na ushahidi wa kutosha dhidi yake. Ketal has been given a bit of power and his character has been revealed for all to see and gone for hire. Kando na suala la Waiguru katika msururu wa ufisadi unaozidi kupepeta serikali, Karua ameitaka Jubilee kuwaeleza Wakenya kuhusiana na mkataba wa Eurobond na maana yake kwa taifa. There has not been strict accountability and openness on the whereabouts of this money and if utilized the specific projects. It's not enough to tell us so much has been sent to the water ministry. Tell us which projects are being funded by this money which we have borrowed. Vuta ni kuvute hii ya iwapo Waiguru watatimuliwa ofisini sawa na walivyotimuliwa mawaziri wengine ikiendelea. Sasa Martha Karua anamwomba ajiondoe ofisini ili uchunguzi ufanyike. Karua pia ameitaka serikali kufanya uchunguzi wa kina katika wizara hiyo ya ugatuzi iwapo serikali ina mpango dhabiti wa kumaliza ufisadi hapa nchini. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi. Kwingineko mtazamaji, baraza la maimamu na wahubiri wa Kiislamu humu nchini CIPK linamtaka kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis kutumia ujio wake kukemea baadhi ya maovu humu nchini yakiwemo matamshi ya uchochezi kutoka kwa wanasiasa. Pia baraza hilo linashinikiza shule za Kikatoliki kuzuia wasichana wa Kiislamu kuvalia hijab. John Juma na taarifa zaidi kutoka ukanda wa Pwani. Baraza hilo linalowakilisha maimamu na wahubiri wa Kiislamu nchini Kenya CIPK limesifia ziara inayotarajiwa ya kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis na kuitaja kuwa uthibitisho wa amani Kenya. Baraza hilo linataka wachochezi wafungwe. Kanuni za Kenya ziko wazi. Mwenye kuhatarisha usalama tusingoje mpaka tupelekwe ICC. Tusingoje huko. Hapa tuna mahakama, tuna polisi. Wachukue majukumu yao, wanayajua adhabu gani inastahiki na julikana.
Akieleza kuwa amani ya Kenya inatishiwa na wanasiasa wasiokuwa na kaba la ulimi, Sheikh Mohamed Khalifa ambaye ni katibu mkuu wa CIPK ameongeza kuwa Papa Francis anapaswa kukemea matamshi ya uchochezi kutoka kwa wanasiasa ambao baadhi yao ni washiriki wa kanisa lake. Tunaomba kiongozi huyu wa dini Pope awasihi viongozi hawa wa siasa wawache kutumia maneno mabaya, wawache kutumia hotuba za chuki. Nchi hii inahitaji amani zaidi, na ni nchi inayoheshimu dini. Kwa hivyo tuwaomba Pope atumie nafasi hii kikamilifu. Akisema kuwa baadhi ya wasichana wa Kiislamu wamedhulumiwa na shule zinazosimamiwa na kanisa Katoliki kwa kuwanyima uhuru na haki ya kujifunga hijab jinsi dini ya Kiislamu inavyohitaji, baraza la CIPK linamtaka Papa Francis aingilie kati swala hilo, aweze kuzungumza na viongozi wa makanisa kuleta uhusiano mwema kati ya viongozi wa dini ya Kiislamu na wa dini wa Kristo, especially Catholic, kwa sababu kuna kutoelewana kwa baadhi ya shule zinazomilikiwa na kanisa kuwanyima watoto wa Kiislamu wa kike kuvaa hijabu. Ujio wa kiongozi huyo wa kanisa Katoliki ukikaribia, parokia za Pwani kwa ushirikiano na vyombo vya usalama Mombasa vimesema mabasi yote yatakayosafirisha zaidi ya waumini 2000 kutoka Mombasa yatapewa usalama thabiti. We have a subcommittee on security. Apart from the government security, we have our own security arrangements. Eyes of security agents are trained to ensure that we don't take things for granted. Waumini wa dini ya Katoliki pia wamepanga matembezi yatakayojumuisha waumini wa Kikristo na Kiislamu mjini Mombasa kabla ya ujio wa kiongozi wa dini ya Katoliki Papa Francis. Dhamira kuu ikiwa ni kuleta utangamano baina ya dini zote mbili. John Juma, Kate and Leo, Mombasa. Naam, tukirejea hapa jijini Nairobi, mtazamaji, ulevi miongoni mwa wazazi na hata malezi mabaya ni miongoni mwa vigezo vinavyozorotesha viwango vya elimu miongoni mwa wanafunzi katika eneo la Gatundu, kaunti ya Kiambu. Haya ni miongoni mwa matokeo ya utafiti uliofanywa na taasisi ya Uwezo Kenya. Murimi Mwangi na taarifa zaidi. Ndiyo iliyokuwa taswira hivi majuzi katika maeneo tofauti ya mkoa wa Kati baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza vita dhidi ya pombe haramu. Na sasa karibu miezi 4 baadaye, utafiti kutoka kwa shirika la Uwezo Kenya umeonyesha kuwa ulevi miongoni mwa wazazi ni kati ya vigezo vinavyodidimiza viwango vya elimu hasa katika shule za msingi. Some of their parents are just drunkards. So at times they don't get to help them to read or do their homework. So that's the biggest challenge along this place. Wengine hawajasoma kitu. So unakuta mwalimu kama mtoto mzazi kama huyu hajasoma kitu, hata mtoto akikuja na hiyo homework anakuuliza swali, unasidwa kusoma kwa ajili hujasoma hata wewe pia. Kulingana na utafiti huo, watoto watatu kwa kila kundi la watoto 10 ambao wamefanya mtihani wao wa mwisho wa darasa la 8 hawawezi kusoma vitabu vya darasa la 2. But it also depends with whether the parent is interested with education, because there are some parents who never finished class 8 or maybe class 7, and because they are doing their businesses and they are doing well, they don't have the interest of education. Katika eneo la Gatundu, 60% ya wahitimu wa darasa la 8 hawawezi kusoma vitabu vya darasa la 2, swala ambalo washikadau katika sekta ya elimu wanasema ni la kutiliwa imani. Ile challenge Kenya anapitia ni kwamba sasa kama vile unasema hakuna stima, sasa pengine anatumia mafuta ya taa. Na unaona mafuta ya taa tena taa inakuaga shida saa zingine kwa sababu ya moshi. Tu anasoma kidogo alafu yeye anaenda kulala. Hapo kama ni ya maji unakuta sisi tuko busy. Sasa wakati mwingine unakuta hasa ni wao wanaenda chini kuchota maji. Na hiyo mambo ya kwenda chini kama tungesaidiwa na maji, wanachota hapa karibu. Hata wanapata hiyo dakika wametumia kwenda kwa mto kuchota ingemsaidia kusoma. Lakini licha ya takwimu hizi za kutisha,
wapo watoto wachache katika eneo hili wenye ujuzi na weledi wa kutia matumaini, kama mtoto huyu Emily Wamboi, ambaye licha ya kuwa na umri mdogo wa miaka 6 na kuwa katika darasa la kwanza, anaweza kusoma vitabu vya darasa la pili. Anaitisanga kama kalamu na vita, ama kitabu ama kitu ameitishwa na mwalimu na vita. Paka kama una kitu, naweza hata siko na stress. Yani vile ni masomo anapenda sana sana zaidi. Mimi hata jioni huanga tuko na vita na hawa wakubwa, wao wanamfundisha, hata yeye anapenda sana. Hawa wakubwa, kama kuna mmoja anamaliza form 4, akiingia tu saa 11 na huyo anamuitanga, ebu Jimmy tuadikie vile tutasoma. Changamoto kwa sasa ni kwa washikadau katika sekta ya elimu kurekebisha mfumo wa mafunzo kama mbinu ya kuboresha viwango vya elimu. Murimi Mwangi, KTN Leo, Nairobi. Naam, karibu tena mtazamaji. Kulikuwa na wasiwasi katika afisi kuu za serikali ya kaunti ya Nakuru pale polisi wa kupambana na vurumai walipokizuia kikundi cha wanaharakati walionuia kuzivamia afisi hizo kwa lengo la kuwasilisha malalamishi yao kwa gavana Kinuthi Ambugwa. Malalamishi hayo ni kuhusu ripoti ya mhasibu mkuu wa serikali iliyoonyesha ubadhirifu wa fedha katika kaunti ya Nakuru. Kamchemenza anaarifu zaidi. Katika bustani ya Nyayo katikati mwa mji wa Nakuru ndipo wanaharakati hawa chini ya vuguvugu Nakuru People's Accountability Forum walipokusanyika, chanzo kikiwa kutathmini ripoti ya mhasibu mkuu wa serikali kuhusu fedha za mwaka wa 2013-2014 iliyotolewa wiki mbili zilizopita. Walikuwa wamebajetia kufanya kupata pesa bilioni 9.5, lakini walipata bilioni 8. Na kwa hizo bilioni 8 tunaona katika ripoti hii haieleweki vizuri ni vipi ambavyo pesa zaidi ya milioni 700 imetumika katika hii ripoti. Lengo hapa ni kuwasilisha ombi la kuwataka wahusika kujitokeza kimasomaso na kujieleza bayana. Aje na County Executive Committee members wote, na waje na documents za kusupport, the primary certified original documents, kuoneshana kwamba kama ni casual workers waliandikwa, hao casual workers ni wagani. So is an opportunity for the County Executive to clarify any issue that they do not have opportunity to clarify during the audit process. Hivyo basi waliamua kuelekea kwenye afisi kuu za gavana kuwasilisha barua ya kuwataka maafisa wanaohusika kuwajibika na kutoa taswira kamili kuhusu utendakazi wao mbali na kujaza mapengo yanayodaiwa kuwepo. Lakini walivyowasili kwenye lango kuu la afisi za kaunti, wanaharakati hawa walizuiliwa. We are not demonstrating. Polisi wa kupambana na vurugu walikuwa macho na wageni hawakuruhusiwa kuingia. Wakati huo maafisa wanaohusika walikuwa na mkutano uliohusu masuala yanayofungamana na ardhi. Na hapa walisubiri takriban nusu saa wakitaka kuwasilisha barua kwa gavana ana kwa ana. Hapo ndipo naibu wa gavana Joseph Ruto alipowasili kuwasikiliza. Ambayo ni mwaliko kwa gavana, tunataka ya kwamba imfikie yeye. Na atakapopokea barua, tungependa kufikia tarehe 5 mwezi huu, ya kwamba ni Alhamisi hii, tuwe na confirmation ya kwamba siku hiyo tarehe 10 mwezi wa 11 gavana amekubali mwito wetu. Lakini naibu wa gavana Joseph Ruto amewataka kuvumilia hadi pale wakuu wa kaunti watakapomalizana na seneti inayofuatilia swala hilo. We shall go through, yes, and we shall respond appropriately. Yeah. We want to come Chemenza, KTN News, County ya Nakuru. Naam, karibu tena kwenye meza ya michezo mtazamaji. Jioni hii klabu ya Tusker inatarajia kuhifadhi taji la top 8 itakapochuana na klabu ya Gor Mahia siku ya Jumatano. Timu hiyo inatarajia kuwapa mashabiki wake sababu ya kutabasamu, hii ikiwa ni baada ya kumaliza katika nafasi ya 5 msimu huu kwenye ligi ya humu nchini. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Baada ya kupata ushindi wa mabao matatu kwa moja dhidi ya FC Leopards kwenye mechi yao ya mwisho kwenye ligi kuu ya kandanda humu nchini, mabingwa wa mwaka wa 2012 Tusker FC walifanikiwa kumaliza katika nafasi ya tano kwenye ligi hiyo. Licha ya kumaliza katika nafasi hiyo, timu hiyo ilikosa kufikia azimio lake la kumaliza katika nafasi tatu za kwanza kwenye ligi. Shida za Tusker zilizidi kuongezeka pale ambapo aliyekuwa kocha Francis Kimanzi alipoondoka na Leonardo Dipo kuchukua uongozi wa timu hiyo, huku zikiwa zimesalia mechi chache kabla msimu kukamilika. Obviously, without mincing words, the season has been disappointing, but again we have to lift ourselves up. We cannot dwell on that. We had some laxity from the beginning, ups and downs, off form, on form, off form, on form, and truly speaking, it has been a disappointment. Jesse Were alistadika kwenye kikosi hicho baada ya kufunga bao 22 kwenye ligi. Huku ligi ikiwa imekamilika, vijana hao sasa wanasaka kuhifadhi taji la top 8, lakini itawalazimu kubandua nje Gor Mahia. We also deserve to be where we are because we are the defending champions of the top 8, and that's why I said it's going to be an explosive, entertaining match. The only silverware that is still at hand, so we're going to do our best, and I think we have the capability and also the ammo to do the jobs. Huku wakiwa wamecheza mechi nne msimu huu, Tusker watakuwa wakisaka kuboresha rekodi yao dhidi ya Kogalo. Tusker itachuana na Kogalo kwenye nusu finali siku ya Jumatano. Matarajio ya Tusker FC hayakuwa kumaliza katika nafasi ya tano kwenye ligi kuu msimu huu, lakini kama mabingwa watetezi wa kombe la top 8, lengo kuu litakuwa ni kuhifadhi taji hilo. Robinson Okenye, KTN Michezo. Kwingineko, aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga alitangamana na mabingwa wa ligi kuu ya soka humu nchini, klabu ya Gor Mahia, walipomtembelea afisini mwake. Mwenyekiti wa klabu hiyo Ambrose Rachiera alikiri kwamba msimu huu safari haikuwa rahisi, japo timu hiyo iliandikisha alama 78 huku akipoteza alama 12 tu kutoa asilimia kwa 100 katika michuano hiyo. Hata hivyo, changamoto kuu kwao ni ukosefu wa ufadhili na kumwomba kutuma ama kutumia ushawishi wake kuhakikisha angalau klabu hiyo imepata wafadhili. Odinga alidokeza furaha yake kwa timu hii kufanya vema msimu huu na anawatakia angalau kujaribu kuiga timu zilizostawi barani Afrika. Our greatest challenge is that we do not have a sponsor and we are operating on a shoestring budget. The last 2.5 years we've been struggling on our own, and I want to really let you know that this has been a great team around us, in terms that despite the financial constraints, despite going unpaid for several months, they have remained together and performed their duty. Mtazamaji, kufikia hapa ndio natamatisha taarifa za KTN leo jioni hii, lakini kwenye muda usiokuwa mrefu tutaanza mahojiano kupitia KTN News tukiangazia swala la bondi zile ambazo zimetolewa na serikali, yani Eurobond zikauzwa. Je, faida yake ni ipi na ni kwa nini kiwango cha riba hususan kwenye mikopo inaendelea kupanda juu? Tutapata jibu sahihi, usiende mbali.